Walk of justice in memory of our brothers and sisters. Tomorrow, Thursday, July 25th, 11 a.m. to the office of the president. Bring flowers, photos of heroes and national flag. Mtazamaji wangu, ndo ujumbe kutoka kizazi kile cha GNZ, wakiamua leo hii tena kurudi kwenye mitaa, yani streets, kwa minajili ya kufanya maandamano. Lakini ya leo yatakuwa tofauti na mengine, kwani watakuwa na wakumbuka wale wenzao walio wakufa kwenye duru zilizopita za protests, na wamewarai wenzao kubeba wa flag, flowers na picha vile vile of the heroes who died while demonstrating. Mtazamaji wangu, pressure inazidi kuwa kwa Rais William Samoei Ruto kuongezeka baada ya kuwateua mawaziri kutoka mrengo wa Azimio la Umoja. Na hii imeonekana ni kana kwamba Raila Odinga anawasaliti, na ilikuwa ni kama njama ya kutaka kurudisha upinzani. Hakuna jinsi yote ameteuliwa katika baraza lile mpya la mawaziri. Tumemuona Kipchumba Murkomen amerudi, baadhi tu ya mawaziri ambao walikuwa corrupt people in the government. Mzimaji wangu, ndizo taarifa za hivi sasa. Unanisikiza ukiwa wapi leo hii siku ya Alhamisi, na unatarajia nini? Nitakuwa nakupa update zaidi, usikwende mbali.